Hello, karibu Luhobe Channel ujionee mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa. Tafadhali wewe unayeangalia hii video, ni kuombe usahau kulike video, kushare na kwa wenzako, pia usisahau kuweka comment hapo chini. Ushauri, maoni, nitakujibu. Karibuni sana siku nyingine tena wapenzi. Nimewaandalia video nzuri sana ya fasheni kwa hapa Oga na posti fasheni mbalimbali, fasheni za vitambaa pamoja na vitenge, pia magubeli, mishono mbalimbali ya magubeli, magauni mafupi pamoja na magauni marefu. Cha kufanya tu wewe unaiangalia hii video, ni kuombe angalia hii video hadi mwisho. Ni video ambayo utaona mishono mingi sana inayovutia, mingi ni mishono mizuri sana, utaipenda. Karibuni sana, nakaribishwa sana kwenye hii channel. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Kama ni mwenyeji, napenda kutoa shukrani kwako kuendelea kutembelea hii channel ya Luhobe. Nawapenda sana. Tuenjoy na video nzuri.